na unaweza kaifanya kama part time, ni muda wako wa ziada, au kaifanya kama full time, ni muda wako wote. Okay, WorldPesa ni platform ambayo itakuwa anafanya kazi almost worldwide. Na vigezo ni vipi? Ni uwe na mtaji, afu kitu cha pili uwe na activation fee. So requirements, you must have a smartphone, you must have activation fee according to your country. Okay, I think you see on a screen here the activation fee for each country. Okay, so if you're interested to do this WorldPesa, there's number passed to the screen. Kuna namba napita kwa screen hapo, then chukua njoo kwa WhatsApp, count my WhatsApp number, then start with the WorldPesa, then I'll guide you how to go through the business. Okay, nadhani wengi hawaamini kabisa, bado hawaamini kwamba ndani ya mtandaoni kuna pesa. Kwa kitu cha kwanza kabisa lazima uweze kuamini kwamba mtandaoni kuna pesa. Okay, tuende moja kwa moja kwenye njia za kuweza kutengeneza pesa ndani ya WorldPesa. Njia ya kwanza ni affiliate, yani kushare link yako kuweza kujumuika kwenye fursa. Okay, njia ya pili ni njia ya kuuza wazo lako la biashara. Utaandika idea yako kisha utaiuza au utapatia udhamini wa idea yako ya biashara. Njia ya tatu ni kukopa mkopo, yani kukopa pesa ndani ya kampuni. Utaweza kukopa kuanzia shilingi 5,000 mpaka milioni 1 ndani ya kampuni. Okay, njia nyingine ni njia ya kulipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Kila mfanyakazi atalipwa mshahara mpaka shilingi milioni 1 ndani ya kampuni, kwa kutokana na wafanyakazi wako ndani ya kampuni. Njia nyingine ni WorldPesa bet. Utaweza kubeti ndani ya WorldPesa na utashinda pia, na hii ni free, utapewa mikeka bure na utabeti. Njia nyingine ni njia ya kutazama video za YouTube, nadhani nipata hapo. Njia nyingine ni njia ya TikTok. Utapewa video za TikTok, utakuwa unazitazama video na utakuwa unalipo pesa. Hiyo ni njia ya 7. Njia ya 8 ni njia ya kujibu maswali, inaitwa quiz. Kutakuwa kuna maswali ambayo utakuwa unaulizwa, ukijibu yale maswali utakuwa unalipwa pesa. Njia ya 9 ni njia ya free spin. Hii spin kama bonanza. Nadhani mtaani wengi sana kuna kitu kama bonanza. Utakuwa unaicheza bonanza, na hii bonanza ni free, huweki kitu yote. Unaicheza na utakuwa unatengeneza pesa pia. Kiachana pia hapo ni Instagram video. Utakuwa unatazama video za Instagram na utakuwa unatengeneza pesa pia. Nadhani umenipata hapo. Lakini njia nyingine, njia ya 11 ni njia ya Facebook. Hizi ni video za Facebook. Utakuwa unatazama video za Facebook na utakuwa unatengeneza mkwanja pia. Nadhani hiyo ni njia nyingine. Njia nyingine ni njia ya view matangazo. Utakuwa unatazama matangazo ya kampuni, utakuwa unatengeneza pesa. Hizi task zote zinakuwa zinafanyika ndani ya account yako ya WorldPesa. Ambapo utaratibu ni upeka vipi? Utajiunga hapo chini kwa description ya video. Utaikuta link na maelekezo yote namna kuweza kujiunga. Hatua pili, utalipia mtaji shilingi 13,000 kwa watu Tanzania na kutokana na nchi ambayo upo. Then after hapo utapata access ya kuweza kuingia kwenye account yako na kuweza kuitumia account yako kuweza kutengeneza pesa. So hapo kuna some presentation in short kwa watu wa Kenya, as you see on the screen here. Activation fee and the ways for any man this platform. TikTok video, kuna get loans, the YouTube videos, there's Instagram videos, there's two questions. Okay, kuna mshahara and then hapo watu wa Zambia. Okay, kuna simple quiz, kuna TikTok, kuna get loans, Facebook, any view company ads, that's ad clicking. Okay, so for Burundi the ways of any man are just the same for each country. Kwa njia za kuweza kutengeneza pesa ni sawa kwa nchi zote. Nadhani umenipata. Mtaji kuweza kujiunga kwa watu wa Burundi as you see here. So if you're interested to do the business, just come to my WhatsApp number, start with the WorldPesa. Kwa ni platform ambayo inafanya kazi duniani kote. Kama umewiwa kabisa na unatamani kuweza kutengeneza pesa mtandaoni, kuna namba inapita kwa screen hapo, then chukue njoo kwa WhatsApp. Lakini namna kuweza kujiunga, gusa kwa description ya hii video. Okay, gusa maneno hapo chini yanaelezea hii WorldPesa. Utapata link na maelekezo yote namna kuweza kujiunga. Kwa utaiklik, utajisajili. Hatua kwanza, hatua pili itakupeleka kwenye page ya kuweza kulipia. Utalipia kutokana na mtandao ambao unatumia. Hatua tatu utafuata maelekezo yote ambayo utakuwa umeshapewa kwenye website.
Lakini kama kukiwa kuna shida yote hakikisha unakuja kwa WhatsApp kwa namba ambayo inapita kwa screen. Mtamenipata, nisaidie kuweza kusubscribe, nisaidie kuweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki.